miaka miwili ikawa imepita tangu Yusufu alipotafsiri ndoto ya mnyweshaji na mwokaji. Kisha Farao akaota ndoto. Alikuwa amesimama kando ya mto Naili, na ng'ombe saba wazuri na wanono wakatoka mtoni wakila nyasi. Na baada ya hao, ng'ombe wengine saba wabaya na waliokonda wakapanda kutoka katika mto Naili na kusimama kando ya wale ng'ombe wengine kwenye ukingo wa huo mto. Kisha wale ng'ombe wabaya na waliokonda wakala wale ng'ombe saba wa kuvutia na walionona. Ndoto ilipofikia hapo, Farao akaamka. Na aliporudi kulala, aliota ndoto ya pili. Masuke saba ya nafaka yaliyojaa na kukomaa yalimea kutoka katika bua moja. Baada yake, masuke saba membamba na yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yakamea. Na yale masuke membamba yakayameza yale masuke saba yaliyojaa na yaliyoiva. Ndipo Farao akaamka na kugundua kuwa ilikuwa ni ndoto. Asubuhi kulipopambazuka, Farao alifadhaika sana kiasi cha kwamba aliwaita waganga wote na watu wenye hekima wa Misri na akawaeleza ndoto zake, lakini hakuna aliyeweza kuzitafsiri hizo ndoto kwa Farao. Ndipo mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao, "Leo nimekumbushwa makosa yangu. Farao alipokasirikia watumishi wake, aliniweka mimi na mwokaji mkuu korokoroni, ambako yeye na mimi tulikuwa na ndoto. Na humo ndani tulikuwa na kijana Mhebrania, mtumishi wa mkuu wa askari, na tukamhadithia kuhusu ndoto zetu. Naye akatufasiria ndoto hizo, na ikafanyika kama vile yeye alivyotufasiria. Mimi nikarudishwa kazini mwangu, na mwokaji akanyongwa." Kisha Farao akamwita Yusufu, na wakamtoa Yusufu upesi kutoka gerezani. Yusufu alipokwisha kunyoa na kubadilisha nguo zake, akaingia kumuona Farao. Naye Farao akamwambia, "Nimeota ndoto na hakuna mtu anayeweza kunitafsiria. Lakini nimesikia kwamba wewe ukisikia ndoto waweza kuitafsiria." "Basi jambo hili sio kwa uwezo wangu. Mungu atampa Farao jibu la kutuliza moyo wake." Kwa hiyo Farao akamfunulia Yusufu ndoto yake. "Katika ndoto yangu nilikuwa nikisimama ukingoni mwa mto, na ng'ombe saba wote wakatoka mtoni na kujilisha nyasini. Baada ya hao, wengine saba wakatokea, wabaya kabisa, na walikundiana. Kamwe nchi ya Misri sijawahi kuona kama hao. Na hao ng'ombe waliokonda, wabaya kabisa, wakawala wa kwanza. Na walipokwisha kuwala, haikuonekana kwamba wamewala, kwa sababu wangali walikonda kama mwanzo. Kisha nikaamka, tena nikaota tena. Nikaona masuke saba yanatokea katika bua moja, mema yaliyojaa. Natazama masuke saba mengine membamba yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yakatokeza. Kumbe masuke dhaifu yakameza yale masuke saba mema. Niliwaambia hawaganga ndoto, lakini hakuna aliyeweza kunieleza maana yake." Kisha Yusufu akamwambia Farao, "Ndoto ya Farao ni moja, na Mungu amemwonyesha Farao kile atakachofanya. Wale ng'ombe saba wazuri na masuke saba mema ni miaka saba. Vile vile wale ng'ombe saba dhaifu wabaya ni miaka saba. Na yale masuke saba matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki ni miaka saba ya njaa. Ni kama nilivyomwambia Farao, Mungu amemwonyesha Farao atakayofanya hivi karibuni. Miaka saba ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri. Kisha kutakuja miaka saba ya njaa baada yake, na Misri itasahau miaka yote ya shibe. Na njaa itaiharibu nchi. Wala shibe ile haitajulikana katika nchi kwa sababu ya njaa inayokuja baadaye, maana itakuwa nzito mno. Je, ni kwa nini Farao ameona ndoto hiyo mara mbili? Kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha, na Mungu atalitimiza upesi. Basi Farao ajitafutie mtu wa akili na hekima amweke juu ya nchi yote ya Misri. Farao na afanye hivi, tena aweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya tano katika nchi ya Misri katika miaka hii saba ya kushiba.
na wakusanye chakula chote cha miaka hii miema ijayo, wakaweke akiba ya nafaka mkononi mwa Farao. Na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka ijayo saba ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, ili nchi isije kaharibika kwa sababu ya njaa. Pendekezo la Yusufu lilionekana kuwa jema kwa Farao na maofisa wake. Naye Farao akawaambia watumishi wake, "Naweza kupata wapi mtu kama huyu ambaye roho ya Mungu anakaa ndani yake?" Basi Farao akamwambia Yusufu, "Kwa sababu Mungu amekuonyesha haya yote, hapana mtu mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa msimamizi wa nyumba yangu. Watu wangu wote watatawaliwa kwa neno lako. Ni kwa mambo ya kiti cha enzi ndipo tu nitakuwa mkuu kukuliko. Nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri." Kisha Farao akaitoa pete yake mikononi na kuitia mikononi mwa Yusufu. Akamvisha kitani safi na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, akampandisha kwenye gari la pili kwa ubora la kuvutwa na mafarasi. Watu wakapiga kelele mbele yake, "Pigeni magoti." Farao akamweka Yusufu juu ya nchi yote ya Misri na akamwambia, "Mimi ni Farao, na pasipo idhini yako, mtu yeyote hatoinua mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri." Farao akamwita Yusufu kwa jina la Safenathi Panea, na akampa Senathi binti Potifera, kuhani wa Oni, awe mkewe. Kisha Yusufu akasafiri nchi yote ya Misri. Farao akawaambia watumishi wake, "Tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?" Farao akamwambia Yusufu, "Kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa msimamizi wa nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe." Farao akamwambia Yusufu, "Tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri." Mwanzo 41 mstari wa 38 mpaka 41.